kila siku ambayo wanaleta wanachelewesha kwa kutekeleza ile sheria ya Finance Act. Kenya inapoteza karibu bilioni 650 kwa siku moja. Kwa mwezi moja inakuwa karibu bilioni 20. Na tukiendelea hivyo hivyo, kwa mwaka tutapoteza karibu bilioni 235 kwa mwaka. Sasa, nyinyi ndugu na dada, hospitali zetu zinahitaji madawa. Tuko na TVET, wanahitaji usaidizi. Hospitali zinahitaji equipment. Kuna juhudi ya kuajiri walimu zaidi kwa sababu ratio ya mwalimu na wanafunzi imekuwa kubwa sana, wanafunzi hawapati ushawishi bora. Hawa wakizidi kufanya vile wanavyofanya, nyinyi kama Wakenya muwaulize, je, mnataka serikali ipate wapi pesa za kuhudumia wananchi wa Kenya? Kwa hivyo tusidanganyane ati hawa ndio wanasuluhisho. Katika hiyo sheria, nadhani tumeona kwa mtandao leo, kwa hiyo sheria, serikali ya Kenya ilitoa pendekezo kwa hiyo Finance Act kwamba gas cylinders tunataka bei iende chini, wakatoa certain taxation kwa gas cylinders. So tumeona leo watu wanasema kwamba wameenda kupata gas ambayo iko sasa kwa bei nafuu kwa sababu ushuru kwa cylinders imeenda chini. Hiyo sheria ina hayo mambo kule ndani. Sasa wakati unatupa hiyo sheria, unataka Wakenya waende wapi?